going to lose relevance very fast. Maafisa katika maktaba hiyo wanasema lengo la kuanzisha mfumo huo ni kutatua shida ya matumizi ya vitabu vingi na kuwezesha msomi kusoma bila kulazimika kutafuta eneo speciali. We should be able to go and buy some of the material from KI and put into the Kindle. Then it will allow the kids to come here and study. Vifaa 50 vimetolewa kwa awamu ya kwanza kwa kaunti ya Wasinigishu kwenye mradi huu unaofadhiliwa na shirika la World Reader. It is now our opportunity to make use of these resources. They will have no meaning if they are just here at the library and they are not utilized. So it is also a call for us. It is also an awareness that we are creating that these devices are available. Duncan Wanga, K24, kutoka kaunti ya Wasinigishu.